unanipa unyonge paka nashindwa kujongea eti mama zipo eh niko na swali uliza uliza haraka kama ujisahau eti ndevu ni uzi eti ndevu ni uzi Allah ai ndevu sio uzi bwana mimi ni kijana hata sijafikisha 20 ndio hizi zimetoka ndio hizi mingi unaziona unaziona mimi ni mzee kweli hapana na sasa wewe unaona hizi ndevu zimetoka kwangu wewe zinasaidia nini wewe zinasaidia nini oh look at this kweli hata pia mimi niko na hizo ndevu eh ndio ni mingi but mimi naona hizi ndevu si ndio ni mizizi meno ya chini Allah ni mizizi meno ya chini ni kweli inakaa ni mizizi meno acha umbwadede ndio sababu watoto wachanga nyaona hizi ndevu au kulangi nyama ndio meno inaweza kuoka And who can say?